wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema ni mwana wa Mungu kivipi? Katika Agano Jipya palihitajika pawe na manabii ambao watamtabiri Yesu. Bwana asifiwe sana, wapenzi watazamaji wetu. Karibuni sana katika kipindi hiki. Lengo ni kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Leo niko na walimu wawili kutoka DRC Congo na watajitambulisha kwa majina yao. Kwa majina yangu binafsi naitwa Kelvin Jonathan Mwakalambile. Kelvin Jonathan Mwakalambile. Si mwalimu hapa kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Theophile Mayumpa. Theophile Mayumpa. Ndio. Asante mwalimu hapo. Kwa majina naitwa Ejide Matenda, ndio jina langu, kutoka Kongo. Ejide Matenda. Yeah. George Malango kutoka Kongo. Yeah. Yaani Kongo ndio sehemu ambayo ninaishi. Kabisa. Asante. Mungu akubariki sana. Sasa kama ulivyoweza kuwasikia walimu na pia ni walimu ambao niliwafuatilia na ninawafuatilia kwa muda mrefu sana na naendelea kuwafuatilia kwa sababu wanafundisha neno la Mungu. Kila mwenye kufundisha lazima tuchunguze na tusikilize anachokifundisha. Sasa kuna mambo mengi nilikuwa najifunza kutoka kwao, ila kuna jambo moja ambalo nadhani lipo kwenye msingi wangu ninaoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini tunatofautiana baadhi ya sehemu, ila nataka kujua sana wao wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wanaamini ni mwana wa Mungu kivipi? Alianza kuwa mwana wa Mungu lini? Na kuna sehemu ataishia kuwa mwana wa Mungu, au ni mwana wa Mungu wa milele, au wana wake ulianzia vipi mpaka akawa mwana wa Mungu? Haya ni mambo ambayo tutaenda kuchunguza kwa mujibu wa walimu wao, na tutaenda kupata elimu kutoka kwao waweze kutuambia wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema ni mwana wa Mungu kivipi? Hili ni jambo tata sana, maana ukisoma katika waraka Yohana Injili 1, Yohana Injili 3:36 inasema amwaminie mwana yuna huo uzima wa milele, asiyemwamini mwana wa Mungu hana uzima, na hata una uzima bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa tumjue mwana wa Mungu sana. Unaona? Sasa mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Hili ni swali la kwanza niwaulize walimu. Je, nianze na mwalimu Theophile. Mwalimu Theophile, unamwamini mwana wa Mungu? Haya, tunashukuru sana kwa swali lako. Swali unaloliuliza kwamba nimeamini mwana wa Mungu, ndio mimi nimemwamini mwana wa Mungu, ingawa kuna utofauti tu wa mimi labda na wewe, kwa kuwa namna ninavyoamini mwana wa Mungu ni tofauti na namna wengi zaidi wanavyomwamini. Sawa, kumbe unamwamini mwana wa Mungu lakini iko namna unamwamini. Na mwalimu Pastor Ejide, pia unamwamini mwana wa Mungu? Nashukuru kwa wasikilizaji. Nafikiri mtangazaji anauliza swali nzuri, na ni swali ambalo linahusiana na Ukristo, na kitabu pekee kinachoongoza Ukristo ni Biblia. Na kwenye maandiko ya hiyo kitabu cha waraka wa kwanza Yohana imesema asiamini mwana wa Mungu, nafikiri hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Yaani habari ya mwana, hiyo jambo ninaikubali, lakini kama vile hata mwalimu Theophile alivyotangulia kusema, huyo mwana wa Mungu ambaye ninayemtaja kama nimemwamini, kuna kusudio ya Mungu kusema mwana. Na lile kusudio siwezi kushindana nalo, na ndio maana maandiko yanasema asiyemwamini mwana hawezi kuwa na uzima, kwa sababu kama tulipata wokovu tulipata kupitia mwana. Sasa wewe unaweza kushidaiaje una wokovu wakati hauna imani katika mwana? Ila haishie kuwa mwana, hiyo upana wa zaidi ndio natufanya pawe kama utofauti kidogo. Asante sana. Sasa nitakuwa na swali, ninatoka katika Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hili andiko linasema kuna Mungu aliyeupenda ulimwengu afu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Kumbe tunapata kwa mujibu wa picha, kwa mujibu wa aya hii, kumbe kuna Mungu aliye na mwana. Sasa mimi niko na swali kutoka kwenu walimu. Huyu mwana wa Mungu alianza kuwa mwana wa Mungu lini? Alianza kuwa mwana wa Mungu lini?
Karibu kwa yote atakayeanza. Huyu alianza kuwa mwana wa Mungu lini? Karibu mwalimu Ejide. Nashukuru kwa swali ile na nitaijibu kwa ufupi, niongee hivi. Ndio. Ili tumjue Yesu katika Agano Jipya palihitajika pawe na manabii ambao watamtabiri Yesu kabisa, na walipomtabiri, imesemwa katika kitabu cha Isaya ile 9:6 kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nafikiri ndivyo maandiko yanasema. Ukitaka naweza kusoma tu. Sio shida. Haya. Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Achia hapo tu. Hiyo neno ndio nilikuwa natafuta. Atakayezaliwa ni mtoto. Si hiyo ni unabii? Ndio. Imesemwa. Hata ukirudia kwenye 7:14 imesema bikira atachukua mimba. Nanifuata? Sasa yale mambo yalipotabiriwa katika Agano la Kale yanakia dhihirishwa kwenye Agano Jipya. Naelewa vizuri kabisa. Sasa tunapoongea habari ya Yesu, lile jina Yesu tangu Malaki hadi kitabu cha Mwanzo hatuwezi kukipata. Ndio. Hiyo jina Yesu hatuwezi kuipata. Alipo. Ila kuna usemi wa kiunabii, kuna mwana, sijui kama imeeleweka. Kuna mkombozi. Hiyo manabii wametabiri kabla ya hiyo siku kuwepo, haijafika ile unabii ilikuwa imesemwa. Sasa tunapoongea habari ya mwana ameanzia wapi? Nafikiri ndio swali. Alianza lini kuwa mwana wa Mungu? Alianza lini kuwa mwana wa Mungu? Kiukweli kama tunaweza kurudia katika maandiko, tunapomtafuta mwana kwa usemi wa unabii, ilikuwa inamaanisha habari ya Mungu kwa njia ya kukomboa. Nikirudia kwa habari ya kukomboa, niseme hivi, kwenye kitabu cha Danieli maandiko yanatupelekea wakati ambapo walimtupa Danieli kwenye tundu la simba. Ndio. Maandiko yanasema baada ya kuamkia asubuhi kwenda kumtazama Danieli kama ni kweli ameliwa wala angali hai. Walipofika wakamkuta Danieli katikati ya simba. Lakini wakasema wanaona picha kama ya malaika, lakini anafanana mwana. Hiyo ni katika Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa katika moto. Anaonekana wanne. Ule wa nne maandiko yanasema alisemwaje? Anafanana kama mwana wa Mungu. Ukisoma katika tafsiri zetu za Biblia inasema mwana wa miungu, lakini katika King James Version inasema the like son of the gods. Mwana aliye juu. Sasa huyu hapa umeona amejifunua wakati amekuja kumkingia Anania, Azaria na Mishaeli, ama Shadrach, Meshach na Abednego, wasijwe wakapatwa na hiyo ukali wa moto. Ndio. Umeelewa vizuri? Ni pale mara ya kwanza habari ya umwana imesemeka kwa ajili ya kukomboa. Isipokuwa kuna andiko ambayo muda Mungu ataruhusu tuizungumzie kwa zaidi kwenye kitabu cha Mezali ambayo iko nasema habari ya fundi stadi alikuwa pamoja nami. Muda utaruhusika tutakuwa tunazungumzia ile andiko. Lakini naenda kwenye jibu tu lenye liko karibu. Haikuanza kusemwa mwana kwenye Agano Jipya. Hakufunuliwa kama mwana kwenye Agano Jipya. Lakini kabla ya Agano Jipya, kwenye Agano la zamani, manabii walitabiri habari ya mwana na picha ikafunuliwa habari ya mwana. Yaani tunapoongea mwana tunaona ukombozi. Na ndio maana tukirudia kule kwenye Yohane ambapo tuko narudilia kule 3, asiye muamini mwana hana nini? Hana uzima. Sasa itawezekanaje upate uzima bila mwana, wakati Mungu alitoa mwana ili ndani ya mwana watu wapate uzima? Kabisa. Unaelewa vizuri? Sasa usipomwamini Mungu kama alimtuma mwana, hawezi pata uzima kabisa, hawezi kupata, sababu hakuna uzima nje ya yule aliyezaliwa. Kabisa. Unanielewa vizuri? Kabisa. Bila kuzaliwa kwake hakuna wokovu.
Amina. Hiyo kitu naomba ieleweke. Sawa. Sasa kitu ambacho kitakuwa kimeongeza kinapanuka ni ile ambayo imerudiliwa sasa kwenye kitabu cha Waefeso 4 ili tumujue sana mwana wa Mungu. Unaelewa vizuri? Ndio. Pale kwenye 4. Sasa ile kumjua kumfahamu sana ndio imesema, sio kumjua. Imesema ili tumfahamu sana mwana wa Mungu. Sasa hiyo neno kumfahamu sana huwa watu hawaifikirie kwa hawaifikii neno sana. Hiyo kumfahamu sana. Kumbe ni mwana wa Mungu, ndio tumjue sana. Sasa unapotafuta kumjua sana haumjui kwa kiwango kimoja. Umemjua kwa viwango vingi. Okay. Kwa mfano si yeye tena ndio kondoo ndio. Si yeye tena ndio mkate wa uzima. Si yeye tena ndiye maji. Unaelewa vizuri? Na kiu milele. Maandiko inamfunua kwa hiyo njia. Si yeye tena ndiye Mwokozi. Ndio. Si yeye tena ndiye mwana. Si yeye tena ndiye neno. Unaona, kumjua sana ni kumjua katika nyanza zote. Kadiri jinsi ambavyo anafunuliwa. Sasa watu wamekosa kumjua sana, wamemjua kwa sehemu, mwana tu. Sasa unapomwamini mwana tu pale hawayamjua sana. Yaani ni kama vile mtangazaji. Si uko mbele yangu. Si hivyo? Na mimi niko hapa tumekaa pamoja. Ndio. Mimi umeniona kama mhubiri. Lakini wakikuswali, je, umemjua ule mhubiri sana? Unaweza kujibu je? Namfahamu tu kwa jinsi ninavyomjua mhubiri, ila sio sana. Sababu gani? Haujafika nyumbani kwangu, haujui ninajishughulisha na nini huko kinyume cha kuhubiri. Kazi gani nyingine ninafanya? Mazingira niko hapo. Yaani kumjua mtu sana sasa ni kumjua kwa upana na kwa undani. Kabla hujafika mbali, bado swali langu kama umeweza kulifafanua kwa sehemu, lakini nataka kujua alianza lini kuwa mwana wa Mungu. Yaani kama amna ni iwe amna, ila kama kuna sehemu basi alianza, basi kama hakuna basi. Mimi nimekupea vipengele kama 3 kwenye Agano la Kale, hata hatuvisoma. Kwenye Danieli imemuongelea nafasi 2 kama mwana wa miungu, sawa. Na kwenye kitabu cha Mezali ameongelewa kwa hiyo usemi. Ndio. Unanifuata? Lakini kwa unabii nimesema Isaya amemtabiri. Umenielewa? Hapo ni Agano la Kale. Na sijui kama mimi naenda kwenye jibu. Unaenda? Sawa. Sasa tunapomuongea, mimi sijamuongelea tu kwenye Agano Jipya. Nimemuongelea kabla ya Agano Jipya. Sasa kama hujafika mbali, unaamini kumbe Yesu ni mwana wa Mungu hata kabla ya kutumwa na Mungu? Mimi ninaamini. Kwa sababu kama asingelikuwa hiyo umwana isingelifanya kazi. Basi kweli naungana na wewe, afu nije kwa mwalimu Theophile hapa. Ni ngoja nisome Galatia 4. Galatia 4 aya yake ni ya 4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo nikishia tuko hapa, ni kweli kuna wakati ulifika Mungu akamtuma mwanae ili akazaliwe na mwanamke. Kwa hiyo kuzaliwa na mwanamke kweli hakumfanyi kuwa ndo mwana wa Mungu, ila ni Mungu aliamua akamtuma mwanae ili azaliwe na mwanamke. Kwa hiyo hata ingesema kama angegaili, ingesema Mungu aligaili kumtuma mwanae asiende kuzaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ni Mungu tu bado ni mwanae, na anaweza kumtuma au akagaili kumtuma. Sasa ni kweli. Sasa ninaenda kwa mwalimu. Samani. Naelewa vizuri kadiri gisi ambavyo unaleta hiyo swali. Lakini acha nifungie usemi wangu ya lile neno kadiri gisi ninavyolielewa. Ndio. Kadiri niliposoma maandiko kwenye kitabu cha Kutoka itakuwa kwenye 23:13. Nisome tu hiyo andiko 23:13 Kutoka 23 aya yake ni ya 13 inasema ndio. Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikike kwenu kutoka kinywani mwako. Achia hapo. Mungu ameahidi yasitajwe kabisa jina la miungu mingine, wala yasitoke kinywani mwetu. Sasa wakati ninafikiria lile jambo sasa, kisha ninaenda katika Ukristo, inaanza kujiuliza jina gani ambao Wakristo wanalitaja. Jina gani kivipi? Kwa wanapohubiri jina la Yesu, wanapoomba jina la Yesu, wanapofanya jambo fulani jina la Yesu. Wakati kwenye maandiko ya Kutoka imesema lisitajwe jina la miungu mingine.
umbali ya yeye. Kwanza hata kwenye hiyo 20 anasema ni vile Mungu anapaswa kutajwa yeye peke yake kabisa. Na nifikiri unanielewa vizuri. Nakupata mwalimu. Hapo ninapoenda kufungia kwa lile jambo, sababu nilisema nitakuwa ninajifungua kidogo. Kusema hivi, kama tunapoongea habari ya mwana ambaye ni mwana wa Mungu, mimi kwa imani sijaamini kama mbinguni kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Wala mbinguni kuna Mungu ambaye ana mwana. Ana mwanae. Hiyo imani mimi hauna. Sina na sijafanyikiwa kuiamini. Na samani huwa na sina mpango ya kuiamini vile. Amina. Nakuelewa. Lakini kitu ambacho ninajua mbinguni na duniani ni Mungu mmoja tu ndio anamiliki nyanja zote. Sawa. Sasa jina ambalo amejifunua kwalo ili kwa yeye tumtamke ndio Yesu. Asante sana mwalimu. Yaani ukiniuliza ile jina ambayo tunapaswa taja iliyosemwa na maandiko ni jina gani, nitakwambia Yesu. Huyu Yesu sasa tunamuongea sasa kwa zaidi kadiri nilisema tutamkuta hizo cheo zote ambazo tulikuwa tumesema kwa ule baba yeye ndio amekuwa nazo. Sababu kama ataitwa baba huyo baba siniko Yesu naye atakuwa naye ataitwa baba. Samani alikwenda swali langu huko. Ataitwa naye samani nipunguza, sababu kuna jambo ambalo niliona unabania sana ndio napenda ninyoroshe. Sawa vile. Sasa Yesu akiwa baba na ana baba yake. Ule baba yake na Yesu kwetu atakuwa nani? Yesu baba na babake. Kama kwenye lugha ya kibinadamu atakuwa babu. Atakuwa baba. Lakini kwa sisi bado tunaendelea kukuta baba. Asante, upande wa pata. Nashukuru. Asante sana. Sasa Mungu akubariki sana mwalimu Ejide. Sasa twende kwa mwalimu Theophile pia. Nataka pia nimuulize swali, naweza nikampa mic. Mwalimu Theophile, unakijua kitabu cha Yohana Injili? Ndio. Ni nukulie mstari mmoja hapo unatoka katika kitabu cha Yohana Injili. Nisomea hayo. Haya gani? Haya yote tu niambie tu yani kama unasoma kule Yohana Injili mfano ina haya kama inasemaje? Haya yoyote. Yoyote tu ya Yohana Injili kama ni kweli wewe umekisoma kile kitabu cha Yohana. Haya. Mwalimu atanichukulia tu 8:9. Inasemaje? Nimesema kwamba Wayahudi walitafuta kumuuliza, walikuwa namuuliza Yesu onyeshe baba. Basi wakamwambia, wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi mngalinijua na mngalimjua na baba yangu. Basi sawa, ni kweli mwalimu hiki kitabu umekisoma, lakini aliyekiandika kitabu ana sababu kubwa kwa wale watakao kisoma waamini jambo fulani hivi. Ndio. Sasa wewe kwa kukisoma hiki kitabu uliweza kuamini kitu gani mwalimu Theophile? Asante. Kwanza kwa kusoma kitabu cha Yohana niliona ni kitabu kizuri sana ambacho ndani yake mna mambo mengi ya kutusaidia zaidi sisi wa Kristo. Ndio. Kwanza kumjua Mungu kwa uhakika. Kujua zaidi na zaidi sana upendo wake kwetu. Ndio. Na hiki kitabu ninapokisoma kinanipatia kuelewa changamoto ambazo zilitokea katikati ya Wayahudi na Yesu mwenyewe. Kweli. Kwa kuwa hata katika fundisho zake nyingi zinafunuliwa sana katika kitabu cha Yohana, namna gani kulikuwa utata kati ya Yesu na Wayahudi. Kweli. Kupitia imani ya Kiyahudi na kupitia ufunuo ambao Yesu Kristo amekuja nao. Mara nyingi sana ninapotazama kwa mfumo wa imani ya Kiyahudi sheria ilisema kwamba wangelikula damu na nyama. Ndio. Nyama na damu. Ila Yesu amewaambia msipokula mwili na kunywa damu hamuna uzima, hamuna ushirika na mimi. Sasa katika imani ya Kiyahudi ilitakiwa iwe utata kabisa. Damu haifai. Kwa kuwa akachukiza jambo ambalo alingelifaa. Sawa. Hiyo nikaona kwamba ni jambo ambalo linatakiwa sana sisi wa Kristo kulipambanua sana maneno ya Yesu aliyokuwa akiyasema katika kitabu cha Yohana. Sasa inasema lengo la kitabu hiki Yohana 20 ukianza yake ni 30. Kwenye title ya Biblia zenye title inasema lengo la kitabu hiki inasema basi
kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Sasa kumbe unaweza ukakisoma hiki kitabu, kweli kina mambo mengi, kina mabishano mengi, lakini kumbe leo kisoma, leo kiandika, ni sababu yake watu waamini Yesu ndiye Kristo, ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo muweze kuwa na uzima wa milele. Kama ulivyosema wewe mwenyewe ulikisoma na umeona mambo mengi ya kujifunza, ni kweli. Lakini sasa je, huyu aliyeandika hiki kitabu anasema tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna uzito gani wa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu? Yaani uzito, nipe uzito wa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna uzito wa namna gani mpaka utufanye tuwe na uzima? Asante, ningelitaka mwalimu atusomee 6:33. Yohana 6:63. Anasema Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndio. Kwa hiyo ulizo lako ni nini? Kuna utata gani kwa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Yaani uzito mpaka utupe uzima wa milele. Uzito gani ulio kwa kuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu mpaka tupate uzima wa milele? Ndio. Kwanza, kuamini Yesu kama mwana wa Mungu sio jambo ngumu sana. Hata mapepo wanaamini hivyo. Kwa kuwa hata mapepo walimuona Yesu wakamwita naye hivyo hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ndio sababu pekee. Lakini jambo la msingi ni kile Yesu alisema, maneno ninayosema ndiyo roho tena ndiyo uzima. Kwa hiyo tunatakiwa kujua ile maneno ambao ni roho ambao na ni uzima ni maneno ya aina gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa sana. Mtume Paulo anasema kwa Wakorinto wa kwanza, kama unaweza kunisomea aya hiyo. Wakorinto wa kwanza 2:5 yake. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Lakini katika nguvu za Mungu. Malizia. Lakini iko hekima tusemayo, kuna hekima tunayoisema katikati ya wakamilifu. Ila si hekima ya dunia hii. Haiko hekima ya dunia, wala ya hao wanaoitwa wala dunia. Unaona kwamba madhehebu yote ya Ukristo inaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo hivyo hata mapepo nazo zinaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hekima ni hekima ambayo tunapoitazama kwa mbali tunagundua kwamba ni hekima ambayo haitokane na Mungu. Ingawa maandiko yanasema lakini haitokane na Mungu. Kwa kuwa ikitokana na Mungu ilitakiwa wasimwamini kama mwana wa Mungu tu. Lakini kama vile mwalimu anavyosema wanatakiwa wamjue mwana wa Mungu sana. Na kwa kumjua sana watajua viango vyake. Ndiyo maana tukaangalia kule kwa Wakorinto kwamba hatumjui tena kwa njisi ya mwili. Kama zamani na sisi tulimjua hivyo, lakini sisi hatumjue hivyo tena. Imana kuna viango vya kumjua sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwetu kuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu na nguvu ambayo iko katika kuamini kama ni mwana wa Mungu mpaka tuokolewe ni kule kutambua kazi ya neema inayotokana na Mungu kwa njia ya mwili. Maana yake njia ya mwili, Mungu kwa njisi ya mwili alifikisha neema tuipate. Sasa kwa kuitambua hiyo neema tunaona ni ukubwa, yani ni siri kubwa kutambua Yesu kama mwana wa Mungu kwa njia ya wokovu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Nimejifunza mengi sana kwenu walimu, na nimeweza kugundua kweli jinsi mnavyoamini, na kumbe mmeweka doti kwamba tumjue sana. Sasa kwa nini Biblia haijataka kutuambia moja kwa moja huko kumjua sana ni gani, lakini imesema tumjue sana mwana wa Mungu? Yani sasa inasema inatakiwa tumjue sana Theophile, lakini haijasema sasa huyu Theophile tumjue sana akiwa kama nani. Unaona?
Ingebidi weke tu pointi moja kwa moja mjue kwamba huyu ni fulani. Sasa huyu nimetuachia sisi varangati la kutaka kuto kumjua sana, kumbe kumjua sana, kumbe kuna mwingine. Ina maana ni kuna zaidi, yani ina maana Yesu ni zaidi ya kuwa mwana wa Mungu. Haya, kwanza nitasema kama msomaji anaweza kutusomea ile tu waraka wa kwanza wa masamani wa Wakorinto ile 2:10 yake. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuai mambo ya binadamu? Ndiyo. Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake. Malizia. Hivyo hivyo mambo ya Mungu. Hivyo hivyo mambo ya Mungu. Hakuna yafahamuye. Ndiyo. Ila Roho wa Mungu. Malizia. Inasema lakini sisi tulipokea roho ya dunia. Lakini sisi hatukipokea roho ya dunia. Sisi sasa tukuipokea roho ya nini? Ya dunia. Sasa rudia kwa kitabu cha Yohana waraka wa kwanza 5 na kistari chake cha 20. Anasema nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Sasa sisi tunaamini kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, na sasa katupatia sisi akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Tukajua sasa yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake, yeye tunakaa ndani yake aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Yesu Kristo, huyu ndiye Mungu wa kweli, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, na uzima wa milele. Tunaona sasa kama Yohane amefunua wazi kwamba tunatakiwa tumjue mwana wa Mungu sana. Na sasa ulizo lako likakuwa kwa nini alituacha tusimtambue? Kwa hivyo akatuacha katika giza? Hapana, hakutuacha katika giza. Kwa majibu ya Yohana anasema kwamba nasi tulishapewa akili, nasi tulishajua kama mwana wa Mungu ameisha kuja na akatupatia akili ya kumjua yeye, nasi tunakaa ndani yake aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake. Kisha kaleta sasa jambo la msingi, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa Yesu amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa hiyo majibu yalikuwa wazi. Sasa mwalimu, basi ngoja tufunge hapa, kisha tuendelee pati tu, tutadili na hii waraka kwanza wa Yohana 5 nzima. Tuichunguze kuanzia yake ni ya kwanza mpaka ni ya 21. Tujifunze hii waraka kwanza wa Yohana 5 yote. Inataka watu wajue kitu gani? Waraka wa kwanza ya Yohana yote ukifasilia vizuri tangu aya ya kwanza mpaka aya ya 5, hiyo maandiko yote ilikuwa nataka tujue mwana wa Mungu na wokovu wetu ni kupitia mwana wa Mungu. Kumbe na majibu sasa ya mwisho akatujulisha ule mwana wa Mungu ni nani. Sasa basi ngoja tufunge. Mwana wa Mungu ndiye Mungu wa kweli. Basi ngoja tufunge afu tuendelee hii waraka kwanza wa Yohana hii 5 tu kuanzia ya kwanza mpaka ya 21.